Lève-moi. Lève-moi. Parce que déjà mort. Gros bambou. Tu sais l'aile. Yanga. Tu sais l'aile. Yanga, moi, tu as dit le mané. Cabeza. Moi, tu me dis. Cabeza. Moi, tu me dis. Cabeza. Moi, tu me dis. Tu crois pas. L'onde, moi. L'onde, moi. Tu dis, nous le sang. Yakoué. Salut. Tu dis, nous le sang. Mambiye. Tu connais Mambo. Mambo, comme tu connais Yohapa Chini. Il faut que tu s'aimes. Et toi, tu es fouachi. Tu y as nini. Tu n'as pas tout ba hapa. Tu connais mon Mambo. Ya lo alaba. Aïe, le coup salma sanji. Ni un amour shadow lo alaba. Aïna bien. Aïna bien. Aina mzuri sana. Eh, mwate. Tunaona vita inaanza kuingia. Na ile vita ikiingia, tuikombanishe bashi. Tangu zamani, hii mgini yetu, ya Kaongo, malako ya Bankambo, hakuna hata mtoto mmoja anaweza kwenda kuwea mgini ingine. Shefu. Akusiku chalo kwa sako mwona. Hii ni mambo kuna kuya hii. Sasa tuangarishishe. Rubil, isadika. Rubil, isadike. Mula mune. Uambie batoto ya mgeni. Hakuna ta moja waite bote bafika hapa. Uambie. Hakuna wei mtoto ata moja naweza kuwa mgeni ingine. Nye unasuma ni vya kweri. Mumashikia kaje kama mwatimba na mimi. Si, njoka je kulipa mkufata. Njoka je, mupa ninifata. Hakuna kwa tashi kumwa munezuko na mwe. Na kintu kimwe kini mifaisha ku saba na ume, sa je. Ampenda ke vile? Ok. Nivu na saa. Tunajunguluka sana. Inalomba tupumushike ni kukaloko. Minapenda kila mtu ende akapumushike. Na mimi napenda ni bakie kwa mimi moya. Nipumushike wa kiloko. Si tutabaki hapa kuchunga mtu. Minasema mwende mkapumushike. Minapenda ni bakie kwa mimi moya. Tushajunguluka sana, tunajunguluka sana. Kansensi. Kama unyingi itatulitea shida. Sawa, hakuna mambo. Mumba kipa kapa mchunge, mini nda nikajumulu kilo kilo. Watoto wa Kaongo, muku hapo? Tuku hapo. Watoto wa Kaongo, muku hapo? Tuku hapo. Tuku hapo. Ni mzuri kulichunga. Wala mwaya mfani ni mufike? Eyo, namen. Kuna kuya mamiza. Ye batoto Kaongo, na batoto ya Lolaba. Eyo, namen. Najua kusema. Kila mtu pana kila mtu sheria. Ile Bankambo batuachiaka. Hakuna. Ata mtoto moya, mwanamuke wala mwanaume. Anaweza kolewa na watoto Lolaba. Eyo. Tashika kwai. Unaweza kusema akolaka ta essence ya mbego ya umu, ya ola ya mule iku ya umu. Falma naongea ukweli. Na mwenyewe atafanya vile, atalainiwa. Eyo. Mtu.
tunasikia. Tunasikia mfalme. Kila mtu ende kwake. Na mbemba. Mwishi milele. Mwanamke mzuri sana hivi saa wewe umpuri mwenyewe. Mimi nasikia furaha sana. Na inanichangaza tena kuona mwanamke mzuri saa wewe hivi mpuri hivi mwaongo. Mimi jina langu ni Matanda. Sijui wewe ni nani? Mimi jina langu ni Kanama. Oh. Kanama. Jina lako linafanana na wewe mwenyewe vile. Ya kweli Mungu e kwako. Nimesikia furaha sana. Na kuvala kwako hivyo unavala mzuri sana. Inaonekana sawa wewe ni princess. Mimi si princess. Wow. Na wewe unavala unaonekana sawa princess. Aha. Princess. Kanama. Mimi si na princess. Mishi na prince me, nitapenda tusumburi vya mingi sana. Nishiku tena tekala pamoja. Sawa, hakuna mambo. Mimi na saa ninakuacha. Na mimi nenda kule. Sawa. Donc inamaanisha mie leo mimi nitalala mzuri sana. Mimi napenda kesho wala kesho yake tutane fashi. Tusumburi vya kupita tena. Hakuna mambo. Princess mwenye na kawa jina ise anaapa shiakwe. Mwenye mbushi, hini ma problem tu. Shima problem katu naruda pa shipoe, shibitakwa jekule kunyomba. Mwateva wewe ndi mbele hivi, mimi ndi hivi, tu mtafute. Tuan tuka mtafute, ilifo turude paka nae. Wewe ndi mbele hivi, mimi ndi hivi. Thank you.
Mia vya kweli mimi nakupenda sana nafurahi sana na wewe na nitapenda kama tunaweza kukutana tena mara ya pili juu tusumburie bia mingi sana sijui kama unaweza kunifikia mata hakuna mambo unajua nina shinda kwenye tafima tangu kunizala kwa baba yangu na mama yangu nishaona kama na wow. Jobi ni mimi nilipia kusema lakini ndani mwangu mlikuwa sana kaboka kama mwa fulani mie hivi niko hapo donc sina shinda na kukuambia na mie nitakufanya wewe ujishike kama wewe uko mwanamke wewe mmoja dunia mzima donc nikusema mimi nitakupenda wewe mwanamke kana Mama, nipende tena kuuliza mara ya pili. Njia ya vile umeniambiaka. Mujinga, kuko mambo mami nilipenda nikwambie muyua. Sasa mimi naanza kuchunga kabushiko. Ile tashie farinita mimi nenda kukipango. Alipende tutume kwa mumvita. Mumvita? Setu nenda kumbana na paku kaongo. Unayua hii lualaba na kaongo atupatana kitu na basana. Sasa kusho kulamuka mabukombi mwai. Donk, hiya mubaya sana. Sasa shefa napenda paka shito ni tukejishi ile mabukombi. Sama hile mambo na nyambene nishi ichike nongo. Utoke tu hapa, sama oo, nenda kumvita. Angaka tumbe vile niku. Yani nina nibakie tu hapa kwa mimi moyo. Taishi je? Kula mnenda kumvita kule. Aina bote wao nenda kwa wanarudi. Na wao niambia kio naanza kwenda kumvita. Kila mmoja mmshie chike na wao mtajaribu. Mimi na yao sema kia aina bote wanindaka kumvita bi narudi hapa jima. Mimi mshie chike angaka bado wanindaka. Mimi nataka kuambia hivi, eh? Hii miungu ya hapa pa village yetu imetuprotejaka sana. Jo mabukombi yote ile nisho kombanaka. Abia nipikaka. Mimi na winaka paka. Ushumishe kichwa bure. Paske mimi na yao sema ki hivi tuko nenda kesho. Tutenda kombana bukombi na tutawina paka. Paka vile tutenda jo vile tutarudia. Unaya pae mukini mijo besho tumani yaka sana. Kama mina katala kuenda, unaya decision shefa nizi ubeku. Ina tupa
mipango chef atabeba. Atabeba je? Chef atabeba mipango mubaya juu yetu. Chefu atabeba mipango mubaya juu yetu. Ni maisha yangu. Vome njoo pa mato tunakufa hivi tuko naona na mancho. Olea kusema ke unaenda kule unaenda kufia kama ni wapi. Mimi nakulomba hivi yangu. Unichikie kwenye nika kombane hivi kwangu. Ile mambo semaka ya mamkaungu na shima mwayamba. Ikuwa ni mwe na baba mnasema ile mambo au ni kutokea bankambo. Hapana mtoto wangu. Hana se babako alisema wala nani alisema. Ni mitindo ya depuis bankambo. Paka vile nikukoneshaka ni mitindo ya depuis bankambo. Njoo mambo unawaza. Hapana mama, haina ile niko na wazo. Sasa, shusha ingia, ingia ulale. Mama ni upenda nikuuliza mara nyingine tena nichue. Sema na ushiki. Mama, mimi sinaambia kusema ni chupa kaya hii mambo ya kuuliza tena hapa. Mie, mimi nakuonesha mambo ni paka ile. Fungula mashikio. Mambo ni paka ile misha kuonesha. Unashiki. John, mais c'est quoi ici? Quoi faire ici? Il y a un symbole au panne à canaman. Un symbole à canaman? Un symbole à canaman. On a chaque fois une maman, mais des tout on a ici la musique avec qui nous sommes. La fraye sana, on mange la canama. Mais on a fraye mingi. Il cache un doute à quoi on a mambia, mila etu. Mambia, nous tout au péché nous tenons à pas. Sumbria ou mambia, na ou mambia, indira ou mambia tien. Sema mambo wako. Wasema kuche kwa hii mambo wako sema. Mambo roa. Mambo roa mie mishina na usiri. Wana na usiri. Atuwezi. Atuwezi kwenda kwenda kwa wako. Tuwezi kwenda kwenda kwa wako kukunani. Kumugini ya lualaba. Bajibanga. Bajibanga. Tuku nasina ile droa ya kwenda kwa wako ile mugini ya lualaba. Ile mambo roa mie. Mie apana. Nyumbaya. Mie apana. Yo village yangu binalabika. Niko ifo nitoke niende kwenye mukina lolaba. Nuzo village. Mero shie tushipatane na bakula. Kapeni. Shikia. Ni mfalme ule akisema. Yeye anasumbukana na miungu. Kama wewe unaanza kufuatilia bila mkicho wako, utakufa. Bali mambo utakufa. Kapeni. Acha kufuatilia mambo ya mfalme. Acha kufuatilia mambo ya mfalme. Bali banga. Tushikane shina na manjembe yetu. Twende kule tunaanza kukwenda. Mimi shina nao tayari. Bali banga. Wao natana dawa moya ile itaweza kuchunga wewe. Tumfuatie wa bila asema. Ile mambo ya zamani bankambo yake, bankambo lula bake. Jo bali nishaka ile mambo. Mimi mambo shina nao d'accord. Kashako. Kashako. Mimi nakuonesha. Mimi atani mizimu na nigeukia mkongo. Mimi nikupaka nenda. Epo mimi mkuba binti ba binti bana meremeta sawa. Wafai. Yo. Utakufa wewe. Muka jua kuru kuru anda. Wafai. Sema paka vile utakufa. Thank you.
Fatou, banakawa sana. Banakawa sana balua tawi. Ha? Ndio tutaka kwenda kupeleka dawa, basha nituma. Mimi na mimi mama kwenye timu yako sasa ni tondole. Sasa nenda kunipika mbasa. Niko wapi? Itu vya hivi ne. Bo tubachungi yako kumbika ndo. Je ne sais pas si tu es là. Paka ile kuna njule na mimi na misha na kupita. Hauna kitu. Hauna kitu dada. Kuna nini? Hauna mzuri. Mimi nataka tu mbia. Mimi nataka tu. Hey, jona meritana la prince. Acha kunichekesha vifatu. Matanda. Kuna jani. Shikwa kwanza ile tunaona kwa Rwandaka. Landa sana. Kushikwa kwa sababu princess. Na usho ni Rwandaka. Ok, tu as une habile. Je suis occupé de ça. Je suis occupé de ça. Kama ukusiri, mita kufanya saa ujijikisa huku mwanamke uwe mwamu dunia mzuri. Ya kwele. Matana, mita shikia kwa sana, tunatana. Ok, bo, nini nezi kunyonesha saa unanipenda? Matana, misha kupenda, kwa uwezi misha kupenda. Ok, nikulombeko. Shuna nipenda. Je vais te faire un peu de temps. Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps.
Acha kufuata na mizaa. Ah, Naomi fia kwambie. Eh? Ah, wana mimi kuna ishi. Shika tena leo basi. Tende leo wapi wapi? Tende leo. Shikia mbeni kwambie. Nimezoona nifanyishio bia ni nini? Aiko na nyoro hapa mimi nacheki. Una nyoro tu hapa mimi nacheka na yamba si vifatu mizaa na nifanyishio. Nyoro hapa nacheki. Ujumu mwanene njimu. Njimu kuna anga bikola. Hapana kunichekesha. Mimi na yeye mimi nitafanya nguvu. Nitambuka hata pori ni ya kule ngambo. Mimi sina bezo na bampanya yako. Mimi sina nabo bezo. Wewe na wewe bampanya bako wana nichokesha, mnanichokesha mwa bote. Balu. Kakubuku na ngapi tika tika takukudisha. Balu. Bifat. Balu. Uniambie sasa mwalara. Mimi nenda nimenosha mashamba leo wewe uniambie sasa mwanangatana. Yeah. Makuta leo leta makuta ngapi? Kuna fanya. Makuta leta ngapi? Ngashike ni kwambi. Apo kutelo kwa na mimi ba. Eh? Shike ni kwambi kwa na mimi ba ya. Kwa na mimi ba. Laura nipika. Sina tena bibi yako. Mimi nakuuliza, Laura nipika. Sina bibi yako. Imba Yesu Sufrance before tu mimi nafanya njoo yako. Wewe Laura nipika. Sufrance gani wewe? Wewe mimi nakufanyisha binga. Laura before acha mwelekeo. Bibi yangu. Ah mimi. Mimi bibi yako. Unaenda bibi yako. Unakotola. Mimi tu wife. Unaenda bibi yako. Panini ni kaloko. Damu ngumi ni aruji. Unayangu. Kama uchafu ya nwari. Jambo ushi. Ya kujua uchafu. Sapa. Sakupu mami unka shikeni kwambi ngaria before tu lomi unaza nipiga mie before tu nisikie pardon shikeni wewe unaona tese bwana wewe uko bwana wewe before tu ni na riwasa kana kuruwasa before tu bila ya ufanyia lozo niambie mami before tu sikaka kwani nicheka tese bwana ah before tu wewe na mimi unaniambia paka milele leo unaanza nyepashia hivi. Bifatu! Bifatu! Ah! Bifatu, pardon! Bifatu! Ah! Banduko, banduko! Bifatu! Ay, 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 Bifatu! Ile mamikini yote ile maporiporo tunaangalia ile mamichi bangombe bambuji yote baba mimi naonesha mimi nakomea sana kwenda nani mimi kwa na baganzi baganzi okay baba kile kinaleta hapa ni kuna vya kusumbua na mimi na mimi nawaza mtafurahikiwa na mwe kwa sababu ni mambo shauti tunaanza kupenda ifike fanishiki fanishiki. I'm going to go to the house. Baba njina kenkana. Não.
Baba. Uko nini? Baba, mama. Niko na mambo ya kunyonyesha. Kana masima, kama mambo sima, sima. Unajua sima shanipinda sana. Na misha kuomea. Hivyo na mimi nafika mwaishi mwezi. Na mimi napata bwana wa kunyoa mama. Kanama. Baba. Nakumia dada. Nakumia mtoto wangu, nakumia. Na friend wa ile, na friend wa ile. Na fry, na fry. Na niwe una chakula. Hivi tunafanya ni jue, mtoto mzee, mzee nani hapa. Mwa bien donc, mkimone na mwe mtafurahi sana. Kanama. Ndio. Mkine tu kanama kanama mtoto wake nani? Baba, kana mani mtoto wa rara. Sika! Sika! Madanda! Baba. Wewe uku mtoto mfalme. Unayua seria ya hapa. Baba, nishuwe baba ke mishiyu. Me... Nwa mkaumu. Kanama. Kanama. Baba. Unasema mkaungu? Kanama kaungu. Kanama. Baba. Hakuna kupatana hata kumoya hapa kwa lava na kaungu. Atuzane bintu. Atukablane bintu. Mina katala. Kanama, nakwambia tena katala mambo hili. Mimi baba yako ni mtoto wa yeye mkini. Mama yako ni wa muhimu kini. Unayo sheria mzuri ya hii mkini. Je, wewe unaanza kutoka hapa, wache wanawake bote humu matanda. Ukaoefa mlalaba. Baba mimi nampenda sana. Kimya! Nampenda. Unampenda nani wewe? Baba. Naomba toka. Kanama toka. Potea. Baba mimi sitaki. Kanama potea. Mama. Mina sema, ule mwanamu kwa nangu misho penda na paka enjwa tenyoa. Hakuna mwanamu mungina tenyoa. Kanama, unapenda mimi nikihuwa pa kiyula kichwa yako, ubiyo unapenda nifaje. Kanama, naomba potea. Me, kanama potea. Kanama potea. Matanda. Unataka kunyua? Baba mika na wamisha kumpenda sana. Kimya! Unataka kunyua? Baba, ile ni vitu vya zamani. Kimya! Nampenda vitu vya zamani. Kuanzia hapa. Sikia. Sipende tena uniambie sema nataka kuoa, unasikia? Sawa baba. Baba napenda ni juu. Mtu ambaye ataoa ni mimi ni wewe. Unataka kujua pombafu. Unataka kuoa. Wasi mfalme. Kesho, shuhuli kwa mfalme. Toka! Pumbafu! Baba, minjo mina... Toka! Sawa baba, mimi sitaoa tena kumi. Sitaoa tena. Potea! Sitaoa tena. Pumbafu, Mungu wangu. Pankambu. Mina zala ni nini? Ah, matando. Lazaro!
Kazaru. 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 Allô.